Kama mnamtaka Kizumbi, basi tunamtaka Kennedy Musonda. Ni chanzo kimoja kimeripoti kuwa TP Mazembe wako tayari kumwachia Philip Kizumbi, ila kwa sharti tu la kupewa Kennedy Musonda. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Africa kwa mujibu kwa muda mrefu wamefukuzia winga fundi Philip Kizumbi wa TP Mazembe. Na wao TP Mazembe wamekubali kumwachia Philip Kizumbi, ila kwa sharti moja tu kwamba endapo watamruhusu Kennedy Musonda kujiunga na klabu hiyo. Inavyoonekana makubaliano hayo yatafikia pazuri na msimu ujao, kaamua Kizumbi akiwa na jezi ya Dar es Salaam Africa. Chanzo kimoja kimeripoti kuwa kuna uwezekano mkubwa Kizumbi kujiunga Dar es Salaam Africa na Kennedy Musonda kuondoka Dar es Salaam Africa kwenda TP Mazembe. Kama unavyojua, Kennedy Musonda amekuwa hana msimu mzuri sana na klabu Dar es Salaam Africa, hivyo bila shaka huenda mabosi wa Jangwani wakamruhusu mchezaji huyo kuondoka na kunasa saini ya Philip Kizumbi. Tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Hii ni Lead Media South.